Hello my darlings, leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kusuka nywele za ndani kabla ya kusuka rasta zako za crochet na nywele yako ikatokea kama umesuka crochet ya moja moja, na kuonyesha njia mpya kabisa ya kuandaa misuko yako ya ndani ili upate kubana au kutengeneza crochet yako ikawa na design ambayo iko moja moja na imekaa vizuri, more natural. So let us get started. Happy new year wapenzi wangu, heri ya kuona, heri ya mwaka mpya. So hatua ya kwanza, nywele zangu hizo nishazichana na nimekata mstari kutoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio. Then baada ya hapo nakata hapo katikati, mimi inanipa mwongozo wa kuweza kukata hiyo mistari yangu ya huku pembeni. Kwa hiyo sio katikati sana, but somehow kama pembeni, let's say katikati, huo mstari wa katikati, kwa sababu sitaki iwe ya katikati kabisa. So baada ya hapo nitapaka mousse, alafu nitasuka vibutu. Hii ya katikati sitaonyesha, nitakuja kuonyesha pembeni, but process ni ile ile. So umeona hiyo ya pembeni, ninachofanya nimekata huo mstari pembeni kama unasuka kibutu cha kama unasuka mstari kama wa mnyosho, alafu nimekata hicho kibutu. Kwa hiyo mstari wa kwanza nitasuka vibutu viwili. Nitaanza kusuka njia 3 kama ambavyo unaona. Hii ni very simple, na pia ni jinsi unavyopangilia nywele zako chini, na ndivyo jinsi rasta zako za crochet au mtindo wako wa crochet utatokea kulingana na mtindo ambao wewe umeupangia. So nimesuka hicho kibutu, naanzaga njia 3 afu naendelea na njia 2 kwa sababu nywele zangu ndefu, ili iwe rahisi wakati wa kufumua sweethearts. Video nyingi sana za nywele zinakuja, za ngozi guys. Tunakuja kuongelea ngozi and all that. Mwaka huu tutaenda video nyingi za talk through, review ya products mbalimbali, tutaendelea. So nachukua hiyo mkia wangu wa ile butu yangu ya mwanzo, umeona, na uweka katikati, kwa na utumia kama kusuka butu lingine. Kwa hiyo nakuwa na nywele 3, ile mkia na zile nyingine pale mbili. Kwa nasuka mkia, naunganisha, nasuka butu ambalo lina la njia 3 kwanza chini, alafu naendelea kusokota. Kwa hiyo ule nimeiunganisha, ina maana vitatokea vibutu viwili, cha mbele na cha nyuma yake kidogo. So nitafanya hiyo process. Umeona hapo mstari wa kwanza nimesuka vibutu viwili, mstari mingine inayokuja yote nitasuka vitatu vitatu, na hii mistari mitatu ya katikati unayoiona nimesuka vibutu 4. Kwa hiyo hapa katikati patakuwa parefu kwa sababu hapa kwanza ni parefu. Kwa hiyo nimefanya the same process. Unasuka kibutu cha kwanza unakiunganisha na kingine kama ni. Kwa hiyo huku mwanzoni mstari wa kwanza kabisa upande mmoja wa sikio na mwingine wa sikio nimesuka vibutu viwili. Mistari iliyofuatia vibutu vitatu. Hapo nywele 3 katikati nimesuka vibutu 4. Umeona? Kwa hiyo huku umeona nimesuka vinaonekana vitatu kwa sababu nimeongezea, na hapo nyuma ya sikio nimeongezea kibutu kingine, na huku nyuma nimesuka vibutu kama ambavyo unaona vitatu hapo nyuma kwenye mstari wa kwanza kabisa. Alafu kwenye sikio langu kuna kibutu na huku kuna kibutu. Ninachofanya kingine naziunganisha sasa, hizo nywele zinaenda nyuma. Mostly video ni kwa ajili ya hii misuko ya ndani, na I hope utakuwa umeelewa. Kama hujaelewa unaweza kurudisha video nyuma ukaenda mbele mpaka uweze kuelewa. Kwa huku mbele nachukua, umeona nimesuka, nimeziunganisha huko nyuma. 2 mbele, nyuma inakuwa 1. 2 mbele, nyuma inakuwa 1. Kwa hiyo nyuma zitakuwa nywele chache, mbele zitakuwa nywele nyingi. Umeona huku nyuma vibutu vyangu vinaonekana kama tu vibutu individual, alafu nimesuka ufito wa nywele kutoka mbele umeunganisha ile mikia ya vibutu vyangu vya huku nyuma kabisa, mstari wa kwanza. Then hiyo mikia yangu naitafutia sehemu, yani naipachika humo katikati ya nywele, ili mradi unavyopachika hakikisha kuwe flat, especially kama una nywele ndefu. Hakikisha pawe very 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 flat, pasiwe pametuna sana, especially kama mtu ana nywele nyingi na ndefu kidogo. Kwa hakikisha hiyo mikia unavyoichomeka ingie yani unaichomeka unaipangilia, pasiwe na mabonde na pasiwe pamenyanyuka sana, pametuna sana. So hicho ndio kitu ambacho cha kuzingatia. Ni hivyo vibutu vitatu vya nyuma, na maana ukija kubana katikati vitaonekana kama nywele moja zimewekwa vibutu moja. Hii tunaepuka ile kusuka ile kwamba umesuka kibutu afu unakichomeka ndani ya nini, ndani ya rasta, kwa sababu rasta sio zote zinakuwa nene, nyingine zinakuwa nyembamba. Rasta nene una uwezo wa kwamba unachomeka. Nisameni kama leo naongea kwa sauti ambayo nimepania sana, I don't know.
Then tutatumia rasta ya Sweet Sensation kutoka kampuni ya Darling na ni na urefu wa inchi 16. So rangi ni namba 1/900. Hii rasta nimeshawahi kuitumia na nikafanya style nyingine ya tofauti katika kusuka chini. So leo tumesuka kwa kutumia hiyo style. Hiyo na ziko rangi mbalimbali, wewe unachagua rangi ambayo unaitaka. Mimi nimependa hii namba 1/900. Zinapatikana madukani kote. So nitaanza kucroch uko kwenye hivyo vibutu vya nyuma kama ambavyo unaviona. Kwa kibutu kimoja kimoja. Maana hapo rasta ya kwanza nitaweka kwenye kibutu cha kwanza, hapo unapoona kimejitenga. Rasta ya pili nitaweka kwenye kibutu cha pili, na angalia kama mnaona. So naenda na ninapovuta rasta, umeona sijavuta sana mpaka ikasogea katikati kabisa, hapana. Nimevuta tu mpaka kile kitundu kidunguli kilipoishia, ndo nafunga sasa fundo langu. Lengo ni kwamba usikate nywele zako. Kwa nini nywele zako zinakatika? Ni jinsi ambavyo unapitisha rasta kwenye msuko wako wa crochet. Kwa hiyo hii style utasuka japo rasta ni nene na vibutu vimekata, lakini hautokata nywele yako na wala hautoumia kulingana na hiyo style na kuonyesha. Navuta kidogo, alafu hata yenyewe nimevuta sana. Navuta kidogo, yani kitundu tu kikitokeza kimetokeza chote juu, ndo nafunga fundo. Sisubiri mpaka nivute rasta mpaka ilifika kati afu nifunge fundo. Ile ndo nakuta rasta inakuja inakata nywele zako au inakuja inakuumiza. Umeona? Kwa nyuma zitaonekana kama hivi. Umeona vibutu vimoja vimoja. Na inakuwa kama mtu kasuka kuanzia chini. Na hamna ile ya kuingizia kwenye msuko, kwa sababu ile pia sometimes kama hii rasta inakuwa, umeona hii nyembamba, inakuwa labda kama mtu nywele zetu natural inakuwa nywele nene, ukiingiza inaonekana inakuwa kazi and all that. Kwa hiyo hii style itakusaidia na ni ya haraka mno, yani ni kitu ambacho ni kiko faster. Ndani ya muda mchache umemaliza kusuka, na style utakaa nayo muda mrefu kwa sababu ya hivyo vibutu. Umeona? Kwa hiyo hapo nyuma tutasuka kulingana na vibutu. Umeona hapo katikati sehemu ya kisogoni hapo katikati nitaweka rasta mbalimbali. Hapo hapana issue. Kwa hiyo hapo utaweka tu rasta mbalimbali ili mradi tu kuzibaziba mapengo and all that. Lakini main point ni huko nyuma kuzunguka kichwa, na maana umeona huko kuzunguka kichwa kote nimeweka vibutu, lakini katikati ndo tumesuka tu hiyo mistari ili mradi tukushikiza hizo nywele, na haitakiwi iwe neat. Sijatumia gel, nimetumia tu mousse. Unaweza kutumia mousse ya aina yote ambayo utapata. Kama unapenda kutumia gel pia ili nywele yako iwambe zaidi, unaweza ukatumia, lakini mimi naona uambaji ambao huu nitaupata itakuwa vizuri na itaonekana more natural. Kwa hiyo ninachokifanya, naendelea hapo kusuka. Umeona huko mbele nitapitisha tu mle kwenye vibutu. Mbele nitapitisha kwenye vibutu. So kama huja subscribe, bonyeza alama ya subscribe, na pia uweze kujiunga na mafunzo yetu ya kila siku hapa YouTube ni bure. Naitwa Viviana. Kama wewe ni mpya, karibu kwenye familia yetu ya urembo, na asante sana kwa kubonyeza hii video, kwa kuangalia. Msisahau ku-like kama imekufunza, msisahau ku-like, msisahau acha comment yako, na pia comment down below video gani mnataka kuziona kwenye channel ya Viviana ndani ya huu mwaka wetu 2023. Kwa hiyo tusaidiane, mimi nitapita mule kwenye comment zenu, nitachukua videos, tutafanya na nini. Video ya chunusi guys inakuja. As you can see, ngozi yangu somehow inaenda vizuri. Ukiangalia hii video, ukiangalia na video ambayo imepita, unaona kabisa video ambayo imepita nilikuwa na vichunusi vingi, usoni vimetuna, ngozi ilikuwa iko. Yaani ukiangalia video zangu za nyuma, fuatilia, utaona ngozi yangu ina process. Bado nipo kwenye treatment na nitakuja kuelezea kila kitu. Chunusi zinaenda kukoma sweetheart nikiwapa hii mbinu ambayo mimi natumia, na yeah. So naendelea huko nachomeka tu vile kwenye vibutu na nini. So naendelea namna hiyo. Pia nitakuwa naleta video size. Niko very excited kuwaletea hata video za skincare, review za bidhaa mbalimbali za ngozi, especially kwenye mafuta kulingana na aina ya ngozi yako na nini, mafuta gani utumie, ngozi yako inahitaji nini. So tutafanya hizo video nyingi hopefully huu mwaka. Mungu atusaidie, Mungu atupe uzima. So comment down below mnataka kuona video gani. And guys, za nywele pia tutaendelea kuweka za nywele natural, nywele za kusuka. Nimeambiwa mawigi na nini. So tutafanya vitu vingi. Pia tutakuwa tuna session za live. Hiyo mpaka tukubaliane kwamba kama mtakuwa mnakubali kwamba tunaingia live siku fulani, muda fulani, hiyo tutapanga. So mpaka hapo naomba niwaambie kwamba asanteni sana kwa kuwa na mimi. Jamani, kuna masubscriber hapa nisemeje, wazalendo guys, nawapenda mno na asanteni sana kwa kuwa na mimi. Yaani nafurahi kwa kweli nikiwakuta hapo, nikiwakuta kwenye comment, tukikutana kwa Instagram na nitumia message, mnanipa feedback ya vitu ambavyo
mmevifanya, vitu ambavyo nimewasaidia. Asante, na mimi mnanisaidia kunimotivate kufanya hizi video. So kwa kweli nawashukuru sana. Mnifollow, kama hujanifollow Instagram, nifollow Instagram @vivianatz.official. And also, if you don't speak Swahili and you like my videos, you can subscribe to my English channel that has all the videos translated in English, voiceovers. You can follow me on YouTube at Viviana Global. So I use Viviana Global on my English channel. My dear Kenyan sisters, my Ugandan sisters, my Rwandese sisters, or anyone who is watching and doesn't speak Swahili but you understand English, please follow me on that channel. So yeah, welcome to the family. So naendelea hapo, huko mbele kama nilivyowaambia nimeweka tu vifungu, nimefuatisha vile vijibutu ambavyo nimetengeneza, nimeattach rasta. Then nakuja huku katikati kama nilivyokuambia nitaweka tu rasta mbalimbali, yani sehemu mbalimbali, sitaziweka karibu ili mradi tuzibe mapengo. Umeona huku sijazipangilia sifani. Kwa hiyo kinachomata ni huku pembeni, na hapa ndio maana tukakata kwenye crown ya kichwa hapa katikati, mstari ule tuliokata kutoka upande mmoja wa sikio mpaka upande mmoja wa sikio. Na maana ile itafunika hii sehemu yote ya nyuma, hata ukiachia nywele, ukibana mitindo mbalimbali, hii style itakulinda, itakukinga na utafanya vizuri kabisa na utaenjoy rasta zako. Hii unaweza kufanya kwa rasta aina yoyote ambayo ni za kucrochet, either kama ni za njia 2 au hizi za njia 3, kama ni za dread. So mpaka hapo unaweza kaona hiyo ni final look, and I am loving every bit ya hii nywele guys. Iko amazing. Ni nyepesi, and then yani ona nimebana tu hapo katikati, nyingine nimeachia. Kwa unaweza kubana hivyo, unaweza kuzibana zote katikati, unaweza kuziachia, unaweza kufanya nazo chochote, na ni nyepesi na urefu ambao ni mzuri, unaridhisha na rangi ya kupendeza. Ona huko nyuma mtu anaweza kaisi imesuka kibutu kimoja. So thank you so much kwa kuangalia hii video. Unaona zinavyopepea, zinatikisika. Tumeambiwa tuvae nywele ambazo zinatikisika. So I am feeling myself, and thank you so much kwa kuangalia hii video. Tukutane Instagram, msisahau kunifollow @vivianatz.official, na pia msisahau kufollow account yangu ya Kiingereza Viviana Global. Hata kama uelewi, unaweza kuja pale ukajifunza mawili matatu ya Kiingereza, ukajua nywele kwa Kiingereza inaitwa hair, sijui product fulani kwa Kiingereza bidhaa inaitwa product. So tunajifunza, hata mimi najifunza taratibu, sijui 100%, najifunza vitu vipya kila siku. So tujifunze, mwaka huu ni mwaka wa kujifunza vitu vipya na kutimiza ndoto zetu. So thank you for watching. I love you and bye.